Aliye alikuwa akifanya kazi kwa saa 8 kwa siku, akiendesha pikipiki ya kibiashara inayojulikana kama keke katika mji mkuu wa Sierra Leone, Freetown, lakini bei ya mafuta inapopanda sasa anajikuta akifanya kazi kwa siku 18 ili kujikimu. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 27 aliomba tu kutambuliwa kwa jina lake la kwanza. Wakati wananchi wa Sierra Leone wanapiga kura katika uchaguzi wa rais utakaofanyika siku ya Jumamosi, anapanga kupiga kura chama cha upinzani cha All People's Congress, APC. Mara ya mwisho alimpigia kura rais aliye madarakani Julius Maada Bio wa Sierra Leone People's Party CSLPP, ambaye anagombea tena. Unaponunua lita 4 za mafuta ili urejeshe hizo fedha kutoka kwenye mafuta ni kazi kubwa. Unapanda muda mrefu kabla ya pesa ya mafuta kupatikana. Kwa hiyo unaweza kufikiria, unaondoka asubuhi kulisha watoto nyumbani, unanunua vitu vya familia. Huwezi kuokoa chochote, gharama ya maisha ni kubwa sana. Takriban 52.4% ya wapiga kura waliojiandikisha, baadhi ya watu 1,178,000 wana umri kati ya miaka 18 na 35 kulingana na msemaji wa tume ya uchaguzi. Sierra Leone ambayo bado inapata nafuu kutokana na janga la Ebola la mwaka 2014 hadi 2016, Afrika Magharibi iliathiriwa tena na janga la virusi vya corona na vita vya Urusi huko Ukraine. Kwa kutegemea sana uagizaji wa bidhaa kutoka nje, bei ya vyakula vikuu kama vile mchele zimeongezeka maradufu na mara tatu katika miaka hivi karibuni. Mfumuko wa bei wa mwaka hadi mwaka ulifika 43% mwezi Aprili, mwezi wa mwisho kwenye rekodi. Watu wengi nchini Sierra Leone hupiga kura kulingana na uaminifu wa muda mrefu wa kikanda. Tatizo la dola linatuathiri sisi sote, kwa sababu baadhi ya bidhaa hizi tukienda kuzinunua tulikuwa tunalipa mfuko mmoja 5,000 au 7,000. Sasa ni 25,000 kwa mfuko mmoja kuitoa kijijini hadi mjini. Tukishalipa hiyo bei tunaileta sokoni ili kurejesha pesa zetu. Biashara isipofanyika vizuri inaathiri kila mtu. Seremara Abu Sesai mwenye umri wa miaka 33 ambaye anaishi katika kitongoji cha Goderichi cha Freetown anasema anapiga kura CLPP kwa mpango wa elimu bila malipo, ingawa nchi inakabiliwa na changamoto za kiuchumi. Bio imewekeza 22% ya bajeti katika elimu na kufuta karo za shule za msingi na sekondari. Katika utafiti wa Afro Barometer uliofanywa kati ya Juni na Julai 2022, wahojiwa walisisitiza usimamizi wa uchumi na uhaba wa chakula kama matatizo mawili muhimu ambayo serikali inapaswa kushughulikia. Lakini masuala mengine ni pamoja na miundombinu na barabara, maji na elimu. Sawa. Hivi sasa biashara ya nchi hii ni mbaya sana kwa sababu hatuna uchumi wa kudumu. Uchumi ni duni sana nchini. Tunateseka kwa sababu kama sisi tunafanya biashara tunapoenda kununua, kila kitu kiko juu. Gharama za mizigo ni ghali, hatuna mtu wa kutusemea. Tukitoka kuandamana, polisi wanatutumia silaha, wanaua wasio na hatia, na sisi tunateseka kwa maandamano dhidi ya gharama ya maisha, ambapo raia 27 na maafisa 6 wa polisi walikufa mnamo Agosti mwaka 2022. Alama ya Sierra Leone kwenye faharasa ya kila mwaka ya kikundi cha utetezi chenye makao yake makuu nchini Marekani, Freedom House, imeshuka katika kipindi cha miaka 5 ya bio. Kufuatia ghasia mbaya Agosti mwaka jana kutokana na kupanda kwa gharama za maisha, Amnesty International ilisema imekusanya shahuda zinazodai matumizi ya nguvu kupita kiasi na kukemea vikwazo vya interneti. Asiye Gamba, Mwanzo TV.